quella cruscia Angelo Malima. Ondosha Patrick Kate, kaupoteza, mepenyezwa ndani nzuri, nyingine tena Onesmo anaweka ndani ya nyavu. Goli la pili kwake na goli la pili kwa Mtibwa. Goli la pili kwa mabingwa watetezi. Wanatetea taji lao hapa. Dhamira ya kuendelea kubaki na ile kombe Manungu wanaionyesha vijana wa Mtibwa Sugar. Magoli mawili ndani ya muda wa dakika 20, ndani ya muda wa dakika 20. Pasi moja nzuri sana amechomeka pale Joseph Mkele. Na inaendelea vile vile. Assist ya kwanza alitoa Mkele, akaimalizia Onesmo. Ya pili tena kaipiga yule yule Mkele. Inamkuta Onesmo tena. Swabure Bakari pale anamwambia Katilo, umeona kijana wewe.